Mimi hapa unaona nararua karatasi nimekuja na bag imejaa pesa. Hapa hivi nataka kuingia ndani kumlipia Erick Omondi. Nilishawaambia na mnisikiange. Niliwaambia mimi ni mtoto wa Simba wa Yuda. Natoka katika tribe ya Juda. Nimekuja leo kusaidia Erick Omondi kwa sababu yeye ni fisi. Amekataa Yesu. Fisi anacheza Simba na muokoa. Amekwama kwa matope. Unajua fisi akikwama kwa matope Simba ndiye anakuja na mgonga. Ndio nimekuja hii pesa. Unaona venye bagi imejaa pesa yote hii. Hii ni pesa. Nimebeba hapa milioni 2. 2 million bwana. 2 million bwana. 2 million. Hii ni pesa mnataka kuniibia. Naogopa bwana. Onyesha tuone bwana, onyesha tuone. Rudi. 2 million. Hii ni milioni 2. Mara 2 million. So, saizi ndo unafika, saizi ni afternoon. I think it's around, what is the time? Karibu 5. Yes. Jana ndo Erick ameshikwa akija kuona pale kwa station. Leo kesi imekuwa hapa Milimani Law Court. Na hujakuja asubuhi. Mbona unafika saa hivi? Nafika saa hii kwa sababu mimi ni chairman. Erick Omondi yako ni consult kabla aende kutoa nguo. Na vijana kabla watoe nguo unajua Erick Omondi amekuwa activist wa LGBTQ. So sikuwa najua anafanya LGBTQ ama anapigania wananchi. So saa hii ndio nimeambiwa na timu yangu, alikuwa anajaribu kusema unga imepanda, sijui mafuta imepanda. So mimi nikasema next time Erick Omondi akitaka kufanya maandamano, atuite sisi wote. Aite vijana kama sisi ambao hatuogopi tear gas. Erick Omondi anaogopa tear gas, ambao tuogopi mambo mingi. Tungekuja tusimame na yeye kama anafanya kitu ambao inatetea mwananchi wa kawaida. So mimi nimechelewa kwa sababu bado unajua Erick Omondi ni mtu wa cloud. Sikuwa najua ni cloud ama ni ukweli. Unajua Erick Omondi anaweza panga hata mpaka na koti ikuwe cloud. Saa hii ndio tumeona ni kama ni ukweli. So tumeamua kutoa pesa tulete. Si unajua zinaleta pesa za ukweli, si za mchezo bwana. Basi ungeleta pesa jana, ikabidi hadi alale pale ndani pamoja na wale vijana. Mimi baba yangu alikufa kabla nimuone, mama yangu aliniacha nikiwa mdogo. Mimi nikiwa chokora nimeshikwa kwa maisha yangu yote. Nikivuta gamu, sometimes njaa inanifanya ninaiba na shikwa, nimelala kwa wenyewe na bila ruhusa na shikwa. Tumelala ndani miaka yote. Sasa tunataka Erick Omondi pia yashikwe atufanane. Sisi tumezoea kulala ndani. Kwa hivyo chairman, according to you, Erick huenda ku demonstrate ni hatia according to you? Najua Erick Omondi kama ni ukweli, kama unajua Erick Omondi huwezi muelewa, huwezi jua kama ni ukweli ama ni uongo. Erick Omondi very soon nadhani ile kitu imebaki atajifanya amekufa. Hiyo ndiyo amebakisha. Amefanya clout zote. So Erick Omondi huwezi jua kama anasema ukweli ama uongo. Lakini Erick Omondi anajua kutafuta usifa. So mimi nataka tu niseme kama kweli alikuwa anapigania mwananchi wa kawaida si hatia. Na kama kweli alikuwa anatafuta clout kwa kutumia kitu ambayo inasumbua Wakenya kwa saa hii. Wakenya unajua wazazi wengi wamelipa school fees juu shule zimefunguliwa, hawana pesa ya mafuta na watu wanasikia njaa. Kama Erick Omondi kweli alikuwa anapigania wananchi, tunakubaliana. Kama alikuwa anatafuta clout, tunasema ashindwe, yeye ni kama baba yake shetani. Okay, chama umechelewa, pesa ishapatikana hata ishapatikana? Haina shida. Sasa akitoka ndani nataka juu pesa tulikuwa tuchaleta kama watumishi wa Mungu. Atatuambia ile children's home anataka tupeleke hii pesa. Basi aseme mumuulize children's home aitaje na hii pesa tutadonate kwa hii children's home. Nasema juu pesa ni mingi. Pesa ngapi? 2 million. 2 million I think hii ni children's home ngapi mnaona tuende? 2 ama 3? hata 4 basi tupeleke 500. Okay, chama kana kiasi alileta pesa mapema kuliko. Si Erick Omondi ni mtu wa dunia. KRG ni mtu wa dunia. Maybe watu wa dunia wameongea language ya kidunia. So unajua mambo ya Mungu kudownload inatoka katika spiritual kuleta physical. So imechukua muda. Alileta 100,000. KRG tajiri analeta 100,000. Wakati mimi ni kijana mdogo yatima ninaleta 2 million. Hiyo ni aibu kwa KRG. KRG yatima kama mimi Ringtone naleta 2 million. Na wewe ni kijana ambayo wazazi ambao ni wabeberu. Unajua KRG anajifanya Mkisii. Ni wabeberu wale walikuwa wananyanyasa wa Kisii wakati wa ukoloni. Na analeta 100,000 bail kwa sababu wote wakidemonstrate ni wengi. Lakini kama ni Erick Omondi ni kipindi inaweza kuwa ni uongo anatuchezea.
Na chairman, watu nasema you are among the top people ambao mnafanya kiki sana Kenya. Labda hii si kiki umekuja kufanya huku ama umekuja tu kufanya genuine? Test hiyo kama ni pesa ya ukweli na hiyo weke. Sasa umechukua pesa na ukanyamaza. 2 million cash kumsaidia kwa sababu hii pesa ni ya watumishi wa Mungu. Tumetoa pesa ya Mungu. Nataka Erick Omondi ajue hata kama yeye ni mtu wa shetani amekataa Yesu. Yesu anampenda na ametumana 2 million kumsaidia. Unajua chama ni watu wanasema kwa kwenye comment section wanasema sasa after Erick ni Ringtone kwa sababu wanajua pia unakujanga na mambo zako zenye zieleweke. So sijui kama uko na plan ya kufanya what Erick has done ama mimi ni mtumishi wa Mungu, sifuati kiki za kidunia kama za Erick Omondi. Haiwezi kuwa mimi. Kivyako tu. Erick ni mtu wa kidunia. Lakini juzi Erick last Sunday alikuwa pale kanisani, tukaona video ilitembea sana akiwa kanisani. Do you think pengine ameanza kama Mkenya mwenye ambaye unaishi Kenya, tunajua watu wengi wanasema gharama ya maisha imekuwa juu. Kivyako kama wewe ni tajiri tunakubali. Maisha kwa matajiri kama wewe bado iko sawa ama pia nyinyi imewafinya kidogo? Mimi kawaida natumia brand za mafuta za kupika kutoka ng'ambo. Ile unga ya kupika ya ugali natoa Brazil, na tuseme tu itakuwa ngumu sana kwa mtu kama mimi na wenzangu kuweza kuelewa kama gharama ya maisha imepanda. So sometimes tunahitaji wananchi waongee ndio tujue gharama ya maisha imepanda. Lakini huoni kama Erick amesaidia wananchi kuwazungumzia, kwa maana ukiangalia hata kwenye Twitter wananchi wana comment kwa whatever Erick has done it's right because wanaumia na hawezi jiongelelea. Ndio nimesema kwa matajiri kama mimi, unajua mimi ni bilionea. Kwa mabilionea kama mimi, nimekuambia mafuta ya kupika natoa ng'ambo. Unga natoa ng'ambo. Europe. Unga ndio natoa Brazil. Unga ya kupika ndio natoa Brazil. Alafu roiko zangu zinatoka Ukraine. Mafuta lazima kabla, unajua hawa vijana lazima watumie akili, wajue next time ukiitwa kwenda kuchunga mtu anaenda kuvunja sheria, uulize gharama ya kujizuia ya cash bail. So sisi tumekuja kutoa boss wao atoke awatoe. Wewe chairman, uone kama kuna swali umeulizwa hapo lakini kama hujajibu. Kwamba Erick jana alikuwa anafaitia wa Kenya. Wajane. Haya, Ringtone, nikikuuliza swali lingine, labda mimi vile nafikiria kwamba Erick hakuwa ametoka kabla ukuje. Labda wewe ndio suluhisho yake kutoka ile pesa umekuja nayo? Pesa nimeshika hapa. Kama kuna nyinyi wanahabari, nyinyi waerevu, kama kweli ndani haijalipwa niambieni, nionyeshe mahali pa kulipa, nitalipa. Milioni 2 nimeshika hapa. Naogopa hii pesa, naogopa watu wataninyang'anya. Niko nayo, nionyeshe mahali nitalipa. Umeinsist sana pesa ni ya gospel. So na juzi Erick alikuwa amesema that gospel imekufa. So mtu anaweza jiuliza labda mko na machungu kwa sababu aliwaingilia akasema hamna pesa. So mmekuja kumuonyesha mko na pesa. Unajua secular haina pesa. Wasanii wa secular wanaishi Ruiru, wanaishi Thika. Wasanii wa secular hawezi afford kuishi town, wanaishi Machakos town. Nadia Mukami nasikia anaishi Athi River. Wasanii wa secular wanaishi mbali sana. Calligraph anaishi Kajiado. So wasanii wa gospel ndio tunaishi town. Ringtone anaishi Runda. Nasikia Ben Gedhae anaishi next na Runda. Wasanii wa gospel tuko na pesa, tunakaa town. Mungu ametujalia, lazima tukue viongozi wa mjini town. So Erick Omondi tunamsaidia bila chuki. Erick Omondi anaishi kwa gorofa umoja. Erick Omondi anaishi kwa gorofa umoja. Erick Omondi hana nyumba. Erick Omondi hajaijenga hata choo town. Erick Omondi hata alienda akachukua plot ya wenyewe Kisumu, mahali mtu ameweka fence akasema ni kwake. Hamjaisikia habari je hiyo plot tena. Erick Omondi ni muongo sana.